Uyurigiji atusalimie. Gamomisi mono. Gamomisi mono. Inywe na muramisi. Adwa mochie. Ndachoki agava ne kwa mukira munene wakwa. Ni mwaheithia gitio. Ni uri amwamukira muri aingi mwina ngatho nyingi. Na adwa mochie ni mwanjikire wega. Na mwikaja beno wega. Na twari uhoro wa matuti ari handu wega. Tari ni mwenda ari handu hacheke. No mageraga furaide makahigira ngijamandi. Leo mukemenye atiriri. Thigari iria ciangiraga nicio cinangagira. Mumenya kwi Ngai matu. Ni andu wa mucie. Handu haja beno gwetwo Ruto muthamaki witu. Na nie mwene na timu itu. Kuma ngorote yakwa thiini amukirai ngatho ciakwa. Rais wetu William Ruto, karibu hapa kwa mlima Kenya. Tumetoka State House Nairobi saa mbili asubuhi. Tukija homecoming ya President William Ruto katika mlima Kenya. Tumepita Kiambu, tumepita Murang'a, tumepita Kirinyaga, sasa tuko hapo Nyeri. Tutasindikisha rais mpaka afike ikulu ndogo ya Sagana, ikuwe boma yake for the next 10 years. Na huyu hii Sagana kutoji rais wetu. Mipango yote ya kukuumiza, mipango ya kuhujumu wewe, mipango ya ukabila na uchochezi ilifanyika hapo State Lodge. Na ndio kesho rais ameweka ibada ya shukrani. Ndio ile mapepo na mashetani na ukora na fitina na pombe na bangi itoke kabisa katika ikulu ya Sagana State Lodge. Neguadwa ito. Nimogoka igogona. Nimogoka. Ma. Negera maudu mare mare kutu thabie. Mabishobu moke mahoe maite maguta. Negera Sagana State Lodge isikuwe tena pahali ya kupanga fitina na uchochezi. Ikuwe ni ikulu ya kuunganisha wa Kenya na kupanga maendeleo. Na rais wetu hapo Sagana State Lodge diyo ikulu yetu katika watu ya mulima. Na maendeleo yote tutapanga siku ya Jumanne. Viongozi watakuwa.